Hallelujah. Hallelujah. Uko humu kijana. You are right here as a youth. Injili zote hizi. All this gospel. Tena utoke hapa uende kwa magesti. Then you leave here and go to the guest house. Uende kwa ulevi. You go to drunkenness. Na watu wanashuhudia humu. And people test for here. Walipata umasikini. They go the poverty. Kwa kuiba pesa za baba yao. Through stealing their parents' money. Na kwenda ulevini. And going to liquor centers. Hallelujah. Hallelujah. Lakini ufahamu angao kujie. But they understand it to na come. Na mimi naenda wapi hivi? For me, where am I going this side? Haya nifanyayo. What I'm doing right here. Sio ndio hayo watu wanashuhudia waletea dhiki. This is what people testify brought problems to. Na Mungu nisaidie. No, God help me. Mbona niende kwa mamangu? Why should I go to my mom? Nimwambie nipatie 500. And tell her give me 500 shillings. Hata nizuie kazi za mamangu. And even stop my mother's work. Hata naenda nayo kwa guest. The 500 shillings I go to naenda the guest. Kwa ulevi. I go to liquor center. Naenda nayo kwa wasichana. I go to girls. Nitaishi hivi paka lini? For how long will I be doing this? Mbona nafanya maneno ambayo? Why am I doing things? Ndio watu leo wanashuhudia walipata dhiki na mashaka. People testify they suffered out of je, the maisha yangu kesho yatakuweje? How will my life be tomorrow? Mbona napanda ya mwilini? Why am I sowing of the flesh? Ufahamu huo usipokujia. That understanding if you don't come to na mtumwa wa shetani. You will stay here as slave of the devil. Na mawe yako yanakuja. And the stones are they are coming. Yatakuja tu. They shall just come. Na hujui kwamba and you don't know mawe yakija. When stones come. Je, yatakuelekeza kwa Yesu? Will they take you to Jesus? Hallelujah. Hallelujah. Huyo alishikiwa mawe. This mother was ready to be stoned. Na akaambiwa twende huko. And she was told let's Mareni. Go this side to Mwareni. Oh, okay. Twende. Let's go this side to Mwareni. Bwana Yesu. Where Jesus is. Yeye akisema tukupige tutakupiga mawe. When he says we stone you will stone you truly. Wajuaje wewe mawe yakija? How do you know when stones come? Je, atakupeleka kwa Yesu? Will they take you to Jesus? Diki ikija ya njia zako za mwilini unazoziendea. The can always your fault. Kando na maonyo haya yote. Besides all these warnings. Maana yake je utajaliwa ufahamu siku hiyo ziki imekuja. If you enable the understanding when tribulation comes. Ya kutubia dhambi zako. To flee and confess your sins. Hallelujah. Hallelujah. Maana paka ujaliwa ufahamu. Because it's until you enable the understanding with yourself. Paka ujaliwa ufahamu. It's until you enable the understanding. Paka ujaliwa ufahamu. It's until you enable the understanding. Paka ujaliwa ufahamu. It's until you enable the understanding. Paka ujaliwa ufahamu. It is until you enable the understanding. Na Yesu akasema katika Yohana. And Jesus said in John. Nanyi mtaifahamu kweli. You shall discern the truth. Na hiyo kweli itawaweka. And the truth will deliver. Paka ujaliwa ufahamu. It's until you enable the understanding. Ufahamu huo. That understanding. Kutoka ndani ya roho yako. Comes from your own soul. Kutoka kwa Mungu Baba. From God the Father. Ndio utapona. That is when you will be saved. Hallelujah. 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 Hallelujah.